Waislamu nchini wametakiwa kujiunga na taasisi mbalimbali za kusafirisha mahujaji ili waweze kuenda kuitekeleza nguzo ya tano ya Uislamu huko Makka nchini Saudi Arabia kwa lengo la kupata radhi za Mola wao mtukufu. Nasaha hizo zimetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya Zadaawaa Hajj Travel Agents, Sheikh Nasir Ali Ahmad, wakati akiwa katika ufunguzi wa mafunzo kwa mahujaji huko katika msikiti wa Saidna Umar bin Khattab, Msumbiji, wilaya mjini Unguja. Ibada ya hija haina umri halisi katika Uislamu. Ibada ya hija, mtu akishafikia baligh ni wajibu kwake kwenda hija. Si lazima kwamba atangulize kuoa, watangulize kujenga, atangulize kadha, la. Ikishafika baligh ana uwezo wa kusafiri kwenda hija, na gharama ya hija ni wajibu kwake hija. Na kama hakwenda hija ni deni la Allah. Ataulizwa kwa nini hajakwenda hija? Sababu wajibu kwanza si kuoa, wajibu kwanza ni nguzo ya Uislamu. Kwa tekeleze nguzo ya Uislamu. Baadaye yote atamwekwa wepesi kwake. Yote atakuwa wepesi. Atakuwa wepesi, atapata kazi nzuri, atapata mke mzuri, atapata shughuli mzuri. Lakini muhimu kwanza ni hija yake. Sababu hija kuandaliwa kwamba ni kwa mtu mzima. Kama tulivyozungumza kwamba maua yananguka, kokoti yananguka, mende mabichi yananguka. Kwa hivyo mtu ana mauti za kumchukua watu wote wao. Kijana anachukua mauti. Mdogo anachukua mauti. Kila mtu anachukua mauti. Kwa hivyo mtu anapata wajibu, amepata gharama za hija, ndio hija. Asiangalie mdogo, asiangalie mtu mzima, asiangalie uzee. Sababu hana uhakika afika uzee wake. La tadiri, hujui wewe madha yuridhu lak. Kipi kitakutokea wewe baada kwamba ulikuwa na uwezo alafu kwenda hija? Hata ukifikiria kwamba mimi ni mtoto mdogo, hakuna udogo katika masala ya hija. Mfadhali. Wito wangu kwa Islam wahamasike ni ibada ya hija. Wahamasike ni ibada ya hija na waweze kujiandikisha. Taasisi ziko nyingi mashallah, za taasisi za utahiza ni nyingi. Achague taasisi yote, zote ni huru. Yeye mwenyewe anapopenda, si lazima Zadaawaa wala shirika fulani. Taasisi ni nyingi, kila mmoja zote hizi unapokuwa taasisi nyingi, alhamdulillah, tuna mashajisho yanakuwa ni makubwa. Watu wanakwenda hija kwa wengi, lakini taasisi moja unakuwa mshajisho mdogo. Lakini alhamdulillah, taasisi kila zikiwa nyingi, mashallah, tunashajika watu wengi nakwenda hija. Kwa hivyo tunataka Waislamu wajiandikishe, wala sichelewe kwa ajili ya kwenda hija na taasisi zingine. Aidha ametumia fursa hiyo kuiomba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuwashajihisha waumini wa dini ya Kiislamu kuitekeleza ibada hiyo tukufu. Lakini bado mitihani ya Waislamu kutofahamu hija, kutofahamu ibada ya hija kiuhalisi. Wanajua tu ni nguzo katika nguzo ya Kiislamu, lakini hawajui nini muhimu wa nguzo. Kwa sababu bado watu hawajaamka kiasi hivyo. Kwa upande wa Zanzibar tunashukuru, lakini bado mwamko bado ni mdogo. Kwa hivyo inahitajika watu washajihishwe zaidi katika swala la hija. Zaidi. Na alhamdulillah taasisi za hija, taasisi kuu ya hija Zanzibar utahiza, imechukua nafasi hiyo kwa mwaka huu. Imetembea kila mahala, kila maeneo. Imekuja Pemba, imekuja Unguja hapa, imetembea vijijini, imetembea Zanzibar, Pemba, vijijini. Ikishajihisha kwamba Uislamu waamke kwa swala la hija. Na alhamdulillah ndio hivyo, tuna moja moja napatikana, lakini bado kuna hitaji kwamba serikali inachukua jukumu la kutusaidia katika kushajihisha Waislamu katika ibada hija, kuwapa mafao yao kamili, sio kuyakata mafao. Leo mafao yanakatwa katika sehemu zote. Nafika mahala mtu hawezi kwenda hija sababu pesa zake zimekatwa, na hii ni moja ya vita dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie Waislamu kwamba wana haki na wana haja kwenda Uislamu, na wametegemea pesa zao za mafao. Leo zinakatwa, zinafikia hadi mtu anasikitika, anafikia mahala anashindwa kwa mimi siwezi kwenda hija, pesa yangu ndogo nimekatwa. Na kweli watu wanakatwa. Kwa hivyo serikali wana haki kwamba kuangalia Waislamu uweze kutekeleza ibada yao ya hija. Nao washiriki wa mafunzo hayo wakaelezea namna walivyonufaika na mafunzo hayo, huku wakiwasihi Waislamu nchini kujitokeza kwa wingi katika kutekeleza ibada hiyo tukufu na kuachana na mambo ya kidunia. Taasisi ya dawa ni nzuri sana na ina wahudumia wahujaji vizuri sana kabisa. Na mimi nimefurahi sana kwenda kuhudumiwa na taasisi hii kwa sababu inatoa huduma vizuri. Kwa mambo tusiache ibada hii ya hija kwa sababu wengi wetu tunaidharau. Tunaona kama si ibada. Katika ibada ni ibada ya Uislamu na ni nguzo ya katika nguzo za Uislamu, ni nguzo tano za Uislamu. Sasa tusidharau tukaona harusi ni bora kuliko ibada hii ya hija. Tuache kupiga kwenye harusi, tukimbilie kwenye ibada hii ya hija kwa sababu tunaacha mambo ya lazim, tunakimbilia kwenye mambo yasiyokuwa lazim.
naomba ni washajihishe wenzangu Waislamu kama hija ni nguzo njema na ni nguzo ya mwisho ya Muislamu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atubariki na watoto wetu na jamii muslimina na muslimati, na inshallah atufungulie baraka, atupe uwezo huo na sisi tuende mwakani tukijalie. Ibada ya hija ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu, hivyo ipo haja kwa Waislamu wenye uwezo kuenda kuitekeleza ibada hiyo tukufu, huku wakitegemea malipo makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatma Omar, MiniTalk TZ.